Oh, chingazi unaona na leo fulu shangwe. Na chingazi unaona na leo fulu shangwe. Tupo leo si unaona na leo fulu shangwe. Na chingazi unaona na leo fulu shangwe. Tupo wote si unaona na leo fulu shangwe. Na chingazi unaona na leo fulu shangwe. Niko naona buzi unaona na leo fulu shangwe. Na chingazi unaona na leo fulu shangwe. Wechinga tupo pamoja. Asogope. Nasema tupo pamoja. Asogope. Sister, salamu iti miwe wana. Shikamo, unenepe wewe basi. Sama salimi wa nani? Basi sawa wana, mwite zibeli. Nona vizuri unakuwa mwenyewe. Pamalentini mwenyewe. Kwa sasa mwite shumegi la hotel inaweza katokea. Unajua wajumbe wanatolewa wapi kila siku. Sasa sikia. Inabidi unipeleke chimbo unakuwa patagawa. Sema nini? Kingo amenicheki anasema kuna kazi mtawakati hapo kama vipi tuanze. Dah. Aliwaje mzee kama hali si shwari. Yaani undani shakurusha kwa kutosha. Shauri yako, wainga walisema usione vinaelea. Vimeumbwa. Vimeumbwa wapi baba? Vimelipiwa. Alafu nini? Kasema atatupa kodi. Wapi tukamcheki? Mimi naondoka nataka naye nyumbani. Na fresh yo simba kupigia. Na naule. Oje. Nzimecha tena takulipa. Jua pesa tunavyozitafuta kwa machozi na damu. Alafu kiulaini tu ani kiulaini wanajichukulia yani. Sawa mige sana mzee. Ingia basi ndani nisubiri wakati mimi na babu fast. No, nani aingie ndani? Nilichoshuhudia huko ndani alafu niambie niingie ndani. Nyo. Maanisha nini? Wewe huyo? Yaani humo popote unapokaa hamna usalama baba humo. Godoro, meza, kabati, sio makochi, mpaka mwiko yani unataka kutumia wewe. Alafu unaniambia niingie ndani. Subutu. Eh, you can get a son. Yeah, Wewe uwe ujinga wako uwache. Tena uwache mara moja. Mwambie chinga aletee madumu 30.
kule usiniboku. Na ukijichanganya nitatoa hiyo ngozi yako pua yote nitakula hiyo. Uona pia mimi mwanamke medike dume mbwa wewe. Kona mwanaume kama hivi mchiani. Wewe. Endelea. Kaka. Kazi hiyo asubuhi kwa mapema mapema. Ila huyu kaka mama yao mtataniua. Hajui kwamba hii kazi ya udalali ni ngumu. Yaani mpaka mtu atoe hela yake. Yaani sio mchezo. Wakati mwingine inalazimika uende kwa wateja uzungumze nao humu humu kwenye vyumba vyao. Bwana asilimia 20 kwenye madumu hayo. Akikulipa sawa. Lakini kinga, mimi naomba nikuulize swali moja. Wewe uli chai, uli chapati, usijui nini, ufanye vitu vingi. Na kwa nini mwili wako unakuwa mnene basi? Mimi mwili ni wa asili, labda nikueleze kitu ambacho unajua. Mimi ni kibonge mwepesi. Yaani mimi shida la kwangu zote ni mwendo mdundo. Kwa taarifa yako kama unajua, alafu sikia mimi sana sina na kuelezea baadaye. Haya bwana, hamna shida. Jitahidi huko. Sisi baki mbili tu sawa. Kasi tuende kupeleka ya safari. Sio unajua nini siwezi. Acha hiyo bana. Mimi bwana sina nguvu. Wewe na unadeka wewe. Wewe. Sasa sio kudekea wewe rafiki yangu kadekea. Wewe. Anachanganya sana wewe. Yaani wiki mzima umekuwa ukinipiga piga chenga. Sasa leo ndo nimekuwahi. Haya, nifungie changu kabisa. Unajua mshua. Unajua. Hiyo habari ya mshua mimi siitaki. Takataka zako zote ziweke kando, na tukitaka mimi ni hela yangu ya mwezi huu. Unasikia bwana? Yaani imekuwa mpaka sasa tunalipana kwa wiki. Si nyumba yangu utakuja kuigeuza guest? Mzee wangu. Unaponona mimi hapa ndio kwanza nimetoka kwa Salma kwa kijadili. Kwa hiyo yani hata 20,000 hajatumia kwa jela yako. Nipe hiyo ambayo uko nayo sasa. Alafu hii ambayo umenipatia hii. Unasikia eh? Yaani ikifikia jioni hela yangu yote ya mwezi huo umeshanipatia. La sivyo mtafute huyo mchenzi mwenzako Rashid huyo. Akutafutie chumba kingine pamoja na mke wako. Sasa nikufungulie. Mimi nikufungulia? Mimi sikufungulii ngo. Alafu usifikiri labda mimi na wewe tuko rika moja. Hatujazaliwa mwaka mmoja mimi na wewe. Unasikia? Mimi sikufungulia hapa mpaka unipe hela zangu. Singo zako zipo kwenye kamba. Basi njoo. Sawa. Hamna shida. Ngalia.
Wasa, ni aje kijana wangu? Tumoja kukwetu? Kitaa kitakuwa kimenuka nini? Mbona mama mimi wewe siwezi kuja kukubali anko wangu wa nguvu wa ukweli mtu ninayempenda peke yake. Kani unapoteza muda bure. Ndoko na mapema hiyo. Unasema una madini. Wewe fala nini? Wewe sikia ujio, wewe usiletee dharau unajua wewe. Wewe ujio mtoto wa yangu mimi unazaliwa na kuona. Kwa hiyo. Kwanza wewe unajisaulisha sana mkwazo. Unajua mimi ndio nimekukaribisha mjini. Wewe umetoka zako Mtwara huko na kumbi lako la korosho umeingia mjini mimi nimekupokea. Alafu umesema kama mimi niko na goli kama ile. Unjui kama kutesa kwa zangu. Mimi wakati nafungua ile goli kuna hela yangu nimeweka huko. Umejisahulisha. Alafu wewe umesema kama ulikuwa unajiko. Niseme mjomba, mjomba. Nafikaje huko sasa hivi? Ah, sema nataka mzigo mzigo ina gani? Mimi nataka mzigo nikasebenze mbele huko. Mzigo ina gani? Nataka mzigo 1050. Nikatumbuja hata 120 au 100 kamili 50 uchukue yote nichukue mimi. Sasa kwanza kuuliza swali. Yeye anazungumza huyo mzigo na hapa hela unao. Hayo ananiuzia maneno tu hapo. Wewe unapofikiria kwa akili yako mimi ningekuwa na hela tungefikia huko kote. Haya. Haya. Bora na chaji. Unaniacha na shilingi ngapi? Wewe. Hivi wewe mama yako angekupigia simu ungemuuliza unaniachaje? Eh? Mama yako wewe angekupigia simu ungemuuliza unaniachaje? Unania mama unaniachaje ili uchukue viatu hapa kwenye road? Nahitaji mimi mzigo nikafunga. Unanichosha mjomba, unanichosha. Ah. Okay, sikia. Wewe chagua huko pale chini, chagua huko kwenye shelf usiguse. Unaona? Mimi si mjomba wangu, si mama wangu, si nani yangu. Umeelewa? Si umeelewa? Nakusikia. Eh, yani hapa kama kabla jua lijatua mimi nataka hela yangu. Vipi wewe wako na kaza, unakata nini? Sasa mimi nimetoka kuzungusha viatu, nitakuletea hela saa ngapi hapo kiza alishaingia? Sina kuletea kesho. Kuna mawakala wewe, acha kujichetua. Ambo. Cheki, cheki. Kiatu kizuri sana, naona kinakufaa hiki dada. Mbona kama sijajipanga kakaangu? Ah. Sasa wako una wasiwasi wa bure. Unaweza kasanga mimi leo labda nagawa bure. Yaani kaka wa michale chale wewe. Hey. Ah, hebu nione. Hata hivyo hizo bwana. Kwani kiki kinanifaa? Haicho hapo hapana. Ehe, shinga? Iko unipe 20,000 tu dadangu. 20 chukua mali. 20,000 mkataba huo. 20,000 tena? Ah. Nipunguzie japo kidogo bwana, 15,000. Poa, jioni size toa hela. Ndio shaenda, unipe hela mimi nikalale size. Hapo sawa. Lete hela mimi nikalale. Sema nini, mfuko sina dada eh? Wala sio na wasiwasi. Sema mfuko sina hapo utanisamehe sasa hizi. Kaka samani. Bila samani. Kama nakufananisha vile. Nakufananisha na kaka mmoja hivi alikuwa na frame mitai. Alikuwa na mke wake anaitwa Janista. Unafanana naye. Sasa dada yangu, mimi ningekuwa na frame size ungenikuta hapa kweli? Yaani wewe utakuwa kweli umenifananisha, sio mimi. Basi duniani wawili wawili kweli? Maana mmefanana mpaka hiyo milimili yenu. Japo wewe ni mwembamba kidogo. Umefanana naye kakaangu. Hata sijui wako wapi yule na mke wake. Haya, asante kakaangu kama unakufananisha. Ah, asante naye dada. Ah, sasa siku nyingine nikuletee kiatu nini na unapatikana wapi labda? Yaani mimi nina saluni yangu mitaa hiyo huko mbele huko. Ukiuliza tu Arafa saluni umenipata. Niletee kiatu kule. Yaani tafuta kizuri kushinda hiki. Asante dada. Haya. Ah, poa, asante. Haya. Poa poa. Umechoka siku hizi. Jamani. Dunia kweli imempiga. Hamna tatizo mzee. Wewe nyingine umrushie bwana kwenye simu. Ndakutumia kwenye Tigo Pesa. Wewe wala usiwe na wasiwasi. Wewe tu rushe kwenye simu. Hamna tatizo. Jeni. Njoo bwana. Kama mtoto una nani, una umetembea au una mtoto au kidogo. Mimi nimechoka kweli. Hapaje kufunisha kwamba mimi sitaki. Sasa wewe Jeni, kuna kitu gani usichokielewa?
Rashidi bwana. Sema unataka kusema mimi niondoke zangu. Yaani mbona kama unataka kujifanya yani wewe mtoto? Yaani mtoto wa mjini akataliwi rafiki yangu. Mtoto wa mjini anacheleweshwa kama. Sasa unapofanya hivyo yani je ni mtoto kama vile wewe yani kwa nini unakuwa hivyo? Yaani usiwaze. Mimi nani uwezo upo. Unaweza kunipa nini uwezo wako lokwe? Chiton mopao. Tajiri. Niambie mwanangu chinga. Tajiri. Niambie. Poa vipi? Freshi. Vipi? Bora leo mzigo kidogo. Mzigo nimesebenda sebenda hapo katikati neno umekata lakini eh. Tunajua hivi kwa ajili ya warembo watu wazuri kama wewe sasa wende wenye vitu vyao ndio hawa sasa. Eh? Angalia mzigo dada. Vizuri kweli. Yaani wewe unakuwa umepiga hiyo uko na doni wa madalali mjini uko kombeni yake hapa eh? Eh? Unaonaje hiyo atakapokupendeza hiyo? Itapendeza. Eh. Hiyo 35 tu bei hiyo. Kivaa mapendeza sana. 35 tu hiyo kaka. Eh. 35. Eh. Na nikitoka hapa naenda kumuonesha Salma hivyo viatu. Afu nitamwambia nimekukuta wapi. Ah, unaona sasa na mambo yako. Poa basi mimi nitakupa 30. Hamna, hiyo baba 45 nayo bei. Unajua hapo nyuma si kuna mama ntilio na waijoro sasa hivi eh. Kwa 45 bei unaweza katoa mimi nikacheza. Sikia bwana, tufanye mambo yasiwe mengi. Nikupe 35. Sawa. Nimalize mimi niondoke zangu. Sema nini? Acha kulalamika ndugu yangu. Unajua nini cha muhimu ni uhai tu au sio? Dada, hivyo vitu vitakupendeza sana. Ukivaa utapendeza ili umfurahishe umpendaye. Muwe na siku njema. Tajiri, na una hata mfuko kwa wateja. Mfuko imeisha bwana. Sasa hivi tunajua mifuko ile 300 mmoja sasa unafanyaje biashara? Kaniache. Wewe unasema za kila kitu utanipa viatu tu 30,000 hivi umeanza kutoa maneno. Lakini baby, nimekununulia. Hata kama umenunulia si ushaanza kulalamika. Ah, jeni, mbona unakuwa na hivyo bwana? Jeni. Oya, oya babu. Hebu job check hivyo viatu hivyo na kwenye begi umesubeba nini? Ah, sema nini? Hapa leo na viatu vya kike tu sio? Viatu vya vipande kama nyinyi leo sina. Sema nini? Kesho nitawaletea vya kwenu sio ndugu zangu? Ah, brother. Kwani si hatuna wanawake wa kununulia vitu kama hivyo mwanangu? Oya we. Yaani kama umeweza kumtafutia mke wako kiatu na ukajua size yake, basi wewe gentleman nakuuzia mwanangu. Cheki dundo hiyo. Hicho hapo mwanangu, chukua. Vile ausio. Eh, fresh seasoning dot. Sawa, vizuri. Kama umeelewa ausio. Wewe sikia, hii hapa wewe kwa sababu mwanangu nitakuuzia 5000. Muona hii hapa hii. Hii hapa ya silver hii. Hii nitakuuzia 14,000. Kwa jumla hapo kinitia kama 201 hivi mimi nacheza. Eh, tumalize biashara fresh. Lazima tuambie sepa. Yaani anamaanisha hivi. Hivi viatu vinatosha. Sawa. Wewe nishakuwa mali ya nani? Mke wako. Kwa hiyo mimi nachokushauri yani wewe tambaa mwanangu. Ah. Wewe mwanangu nafikiri hapa yani mnielewa. Oya wewe. Oya wewe. Sikia. Nigeni hela niwape viatu. Kama iwezekani nigeni viatu vyangu niendelee kasebeze mbele. Msinichukulie baridi. Alafu mimi mwenyewe ugombe na uweza, labda niwaambie tu. Mimi sikwenda chini na kushangaa watu wala kushangaa magorofa. Mishi mwingine una faida. Sasa ndio nimesala mzungu wewe. Sasa. Konge maneno mengi mwanangu eh? Si kazi yetu ujasiri ya wizi, umeona? Unaongea, yani unaongea kweli. Kwa zipo. Mwachie kisimu chake cha kina maana. Shika basi. Siku nyingine punguza kuongea babu, eh? Amsha basi. Oa sepa babu kabla ujaanza kuchezea mijibaka na matapo. Oa sikia na ushikaji usio. Sasa mimi sio kuona kana kitu kimoja nitamuuzia nani. Na hivi na hivi. Sikuona uchofu hapo toka. Sikuona hiki tu. Nenda. Ila nini wanangu, no sweat, ya usiyo. Afu miki nondoni ya kwangu na miambi kitu. Nilimwambia lakini.
Halo, chinga. Halo. Vipi wewe, mbona kimya? Halo. Mbona haunijibu? Au ni dharau eh? Hamna mzee, mambo bado hajakaa sawa. Wewe kila siku mambo hajaenda sawa. Kila siku mambo hajaenda sawa. Sikiliza bwana, usiniletee uswahili wako hapa. Hamna uswahili wote hapo mzee wangu hapo. Rashidi niko naye hapa. Na anasema una mzigo wa mtumba mtaani huko. Wewe unazunguka tu na kuuza. Kumbe unanifanya mimi kama bibi yako eh? Sikiliza basi. Na nisipopata hela yangu leo, utakuta vitu vyako serikali ya mtaa. Umenielewa? Lakini mzee. Halo. Halo. Wendo mume wangu, nisipo kuhudumia mimi atakuhudumia nani baba? Yaani kwa asante. Yaani kwa mabaya. Ndio maana mimi singatuki kwako. Yaani maisha milele na milele. Umeona eh? Mm. Unapendeka wewe. Karibu ndugu yangu. Mtoko kwa. Ngoko tena babu vipi? Sio vurugo huko. Yaani wewe la zote zile zokupa leo ule ukoko ndugu yangu. Yaani ningejua, ningekata kule kule kwa ajili ya hela changu. Sikia. Cha kwanza mzee chuma kachukua tena. Cha pili nimetoka hapa nimeenda dukani kwa dogo nimechukua mzigo nikaanza kuzungusha mtaani. Basi wewe acha tukawa nilipo. Basi sawa, ngoja kuletea maana sio kwa sasa hivi. Inawezekana ukawa na njaa, maana ukawa na njaa. Sio njaa, afu sasa hivi mitaa hii naona na vibaka. Nimepita kati hapo wamenichukulia kila kitu hapo. Safi sana. Kwani unataka kuniambia sasa hivi kuna vibaka tena mitaa hii? Baba, uliona raha kuchukua 35 yangu ile. Wewe unachukua. Malipo hapa hapa. Hiyo 35. Sasa na kama nimeua nguo ya kupeleka. Jamani. Mtu kama imenasikiliza kama mwaneoni. Anapa ninachokiwaza ni kwamba kodi natakiwa nilipe. Na hapo hela dogo natakiwa nirudishe. Na huu mume wako unapomuona hapa na mzee chuma mipango yao anakafuta mpangaji ili ampangishe mimi niweze kutoka kwa mwendani. Hii kwa leo mkuweza. Mambo yote haya, sasa tunafanyaje? Ana
chini wote. Chinga tutaonana tu. Si jela nyumbani kwetu. Alafu mwaka si muda. Wajasiri hawezi. Kaa kimya wewe. Kaa kimya. Jasiri ya mwizi uko chini ya maya yetu leo sasa. Endelea kuongea. Ngoja mimi nipige simu polisi. Ah, mimi pambo polisi hapa. Sasa unaondokaje chinga? Wewe umeibiwa mchana, umeibiwa asubuhi na jioni umeibiwa wewe tu. Polisi hawana dogo. Sitaki kuendana nyumbani. Piga simu polisi. Ila mimi mambo polisi sitaki. Sawa usijali sasa hivi mbwa wanaenda kanyee debe huko sio debe sio kitu gani debe ni ako bana. Hey kijana wangu. Ndio. Naam. Nasikia leo umepambana kweli kweli leo. Mzee, haya ni maisha, tuna matatizo ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Anyway, nimepambana, nimepata kiasi kidogo. Nimepata kama kiasi cha mwezi mmoja na nusu hivi. Ah, kwa hiyo. Mashaallah. Hiyo 75 hiyo mzee. Kufanya jambo la busara. Sasa bwana. Usisikie vibaya kwangu mimi. Unajua wakati mwingine hali inakuwa sio hali. Ndio maana unaona sengine tunakuwa kama wakali wakali, mara tunarudi chini, unaona eh? Usinichukulie vibaya. Ah, hamna shida, hamna shida. Unajua nani kuna muda ugumu wa maisha unakufanya mpaka unasikia uchungu wa dunia uko wapi. Maisha yanapozidi kuwa magumu hata dunia unaionea chungu. Kwao mapambano kama haya ni kawaida na ni madogo madogo sana. Wewe wakati wote jisikie hapa uko nyumbani. Ufunguo wako. Asante sana. Asante mzee wangu. Karibu sana bwana. Ah, shukrani bwana. Ah, sawa. Haya. Singa na unguruma. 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 Weke muziki bwana. Singa na unguruma. Singa na unguruma. Nasema tena chenga. Singa na unguruma. Singa na unguruma. Nasema tena chenga. Singa na unguruma.